Wakati mheshimiwa Raila anazunguka Kenya hii kusisimua hatua ya watu kuandikisha kura, kuna bwana mmoja nyuma yake alikuwa anaitwa Paranya. Na alikuwa anazungumza waziwazi kujipiga kifua kwamba Raila akienda AUC ambayo ni African Union Commission kule Addis Ababa, yeye atachukua uongozi wa chama cha ODM. Na alikuwa anazungumza kila mahali. Wakati Joho amesimama anasema mimi pia nitakuwa, tunasikia statements nyingi zinatoka kwa Western. Ati hapana, ni mapema sana kuzungumza hivi, ni mapema. Mimi nataka niwaambie si mapema kuzungumza kwamba Joho anafaa kuwa kiongozi wa chama cha ODM. Na sisi kama vijana wa Kilifi na Pwani, sisi tunasema tuko nyuma ya mheshimiwa Governor Joho kusimamia uongozi wa chama cha ODM. Na mjue tu ukimpangia Joho, hii chama, hii deputy party leader itakuwa wazi na itakuja hapa Kilifi, na nyinyi mnajua itamwangukia Mungaro. Ali Hassan Joho amekuwa gavana hapa Mombasa, amekuwa deputy party leader. Safari hii Raila Amolo Odinga anapoenda kule Ethiopia, basi chama cha ODM tumwachie mheshimiwa Ali Hassan Joho. Najua kumekuwa na debate ya ODM. Je, baba akienda ni wakina nani watabaki wakiongoza chama? Haiwezi kuwa miaka yote pale kulikuwa na naibu wawili wa viongozi wa chungwa. Naibu mmoja ni Oparanya, naibu mmoja ni Ali Hassan Joho. Mkoto wa kiko afuira hengiko. Kama baba anaenda na anasema yeye sasa wale waliobaki wanachini wake ndio waongoze, hata si wa Pwani tunataka kuongoza hiyo chama. Wapwani wamesimama na ODM ama wajasimama na ODM miaka yote? Kila tukiamka tuamkana nani? Na baba. Kila tukiambiwa majibu yameibiwa, tumekula zilizoibiwa za kina nani? Wapwani na watu wa Kilifi yetu sosho. Kwa hivyo hata sisi watu wasione hatuna usemi sisi kama Pwani. Na mimi ndio mwenyekiti wa magavana. Kuna wengine ni wa chama chingine, sitaki kuwasemea, lakini hasa wale sisi wa ODM ndio wengi. Mombasa ni ODM. Kule mimi Kilifi ni ODM. Tana River ni ODM. Wataita ni independent, lakini najua ndio rafiki yangu hata atatunga mkono. Lakini nataka kusema kwamba sisi kama Wapwani katika hiyo chama ya ODM, wakati tunafanya mashauri, yani vipi serikali itaundwa, nataka tuhesabu. Ndio maana tumesema sisi kama Wapwani tutasimama na deputy party leader Ali Hassan Joho. Alizidisho. Tufena wewe ni sosha. Yaki songa hapo kama anashikilia chama yote, si tutaenda huko mbele tufike nimalize miaka yangu 10, si ndio? Tamiro debe riza arorora 20, 30 ngapi? Hiyo debe hiyo hata mimi nami wa wanionee chini hapo mahali na mimi pia.